Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, leo niko Pwani kwa Philbert Bayi ambapo kuna mashindano yale ya taifa ya riadha. Wachezaji kutoka mikoa mbalimbali wamekutana hapa, kila mtu kuonyesha ujuzi wake, na nitakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili waniambie ndoto zao ni zipi kwenye mchezo huu wa riadha. Basi kwa dakika 25 za kipindi hiki ni mtayarishaji wako Mali Ocheto, nasema karibu umakinike nami. Unaitwa nani, na kwanza kwa ujumla mashindano umeonaje? Kwa majina ya Faustini Joseph Doto. Mimi ni mchezaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Doto, umeonaje mashindano ya mwaka huu? Mashindano ya mwaka huu yako vizuri, yana upinzani mwingi. Watu tunapambana kadri ya mtu alivyopiga mazoezi. Ndio tuna kama anavyoenda tunapambana. Kwa jinsi ulivyoona, unaonaje riadha ya Tanzania kwa sasa? Riadha ya Tanzania tuseme inaendelea huko. Watu wanakuja, watu wanaleta competition kama hivyo. Unatamani kweli kwa jinsi unavyoona wenzetu wakifanya kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, mnafikiri mtafika wapi kwa jinsi ulivyoona, maana umeshuhudia wenzako wakimbia kutoka mikoa mbalimbali? Kwa mimi binafsi naona tunaweza na sisi kufika wanakofika wenyewe, kwa sababu ni juhudi zinahitajika na sisi tutafika, na sisi tunamuomba Mungu, ipo siku naamini so muda na sisi tutapanda huko waliko wakubwa. Siku hizi kuna msemo kwamba michezo imekuwa ni kazi. Ndio. Maana yake inatoa ajira mbalimbali. Wewe unaichukuaje michezo, wewe kama mkimbiaji? Ni kweli michezo ni ajira kwa siku hizi, lakini inatokana na mtu malengo yake, anataka pige mbio au anataka aende kwenye ajira. Unategemea riadha itakupa kipato, itakufanya maisha yako kama ya Mzee Bayi au kama wengine na riadha wengine wa dunia? Kwa binafsi kwangu mimi riadha inaweza kunipa kipato. Naamini kwa sababu ukiwa vizuri uwanjani vyote vinawezekana. Una ujumbe gani kwa vijana wote wanaoshiriki michezo Tanzania? Mimi ujumbe wangu tu, watu wapambane mazoezi, wajitume, yote yanawezekana. Unaitwa nani, na all the way kutoka Zanzibar mpaka hapa, kwanza umeonaje mashindano ya mwaka huu? Kwa majina naitwa Milfat Mjini Yasin. Mimi nimechezea mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa upande wa mashindano ni mazuri japo kuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano haya. Ni mazuri. Ushindani ulikuwaje? Ushindani upo kwa sababu watu wengi ni watemi, sisi wengine wapya. Nini hasa unachokiona? Kwanza unakimbia mbio mita ngapi? Mimi ni sprinter, mita 100, 200. Unapata nafasi ya ngapi? Leo nafasi ya pili, mita 100 finali. Yaani nini kimekushinda kuchukua namba moja? Kwa sababu wapo wengine wazuri kuliko hata mimi, yaani tuseme ni watemi mashindano haya. Kwa nini unawaita ni watemi? Wazoefu mashindano haya. Utafanya nini kuhakikisha mwakani ukija badala ya namba 2 sasa uchukue namba 1? Mazoezi. Mazoezi, bidii, uvivu tupunguze, pamoja na kuwasikiliza makocha. Okay. Tutegemea nini kutoka kwako? Manake kwenye ulimwengu hasa ndio fupi zinakuwa na ushindani mkubwa sana, na ukienda duniani huko ni bala. Tutegemea nini kutoka kwako? Tegemeeni mazuri. Tegemeeni mazuri. Inshallah. Unawaambiaje vijana ambao wanashiriki michezo mbalimbali? Siku hizi tunasema michezo ni ajira. Ndio, michezo ni ajira, michezo ni afya. Nawaambia kuwa waache uvivu, wafanye mazoezi, wasome kwa bidii. Unaiona wapi riadha ya Tanzania? Mbali sana. Nyinyi ndio wenye kutunyanyua sisi, mtafanya nini kuhakikisha tukienda Olympic, tukienda Commonwealth tunarudi na medali? Tutafanya vizuri, tutajitahidi kwa uwezo wetu na Mungu atatusaidia. Kama ndo walikuwa wengi, vijana inaonekana walichukulia kwa uzuri toka 2024, wameenda kujipanga mwaka huu, nadhani wameleta competition kubwa. Kwa kiufupi yamekuwa ni mazuri zaidi. Ushindani ulikuwa wapi hasa kwa jinsi ulivyoona vijana wakikimbia? Ndio, ushindani ulikuwa kote. Ilikuwa yote kwa kweli imejituma, ni jambo nzuri, kila mmoja amejitoa kwa nafasi yake, kila mmoja ameonesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo yalikuwa ni mazuri. Mashindano haya yanawasaidiaje nyinyi kama wanariadha wa Tanzania?
So mashindano haya yanatupa future, yananifanya mimi leo nijue mimi ni mtu gani, nijulikane ni mtu gani, kwa hapa nilipofikia ni mtu gani, kwa sababu mashindano haya nimejipima, naangalia naelekea wapi, yani amenipa mwongozo sehemu gani ya kuelekea. Mategemeo yako ni yapi? Maana kuna mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa yanafanyika. Ndio matarajio yangu, cha kwanza mimi kama mimi, cha kwanza natamani nijulikane ndani na nje ya taifa letu. Natamani wanijue mimi ni nani. Unatamani siku moja kuibuka na medali kwenye Olympic, kwenye Commonwealth na vitu kama hivyo? Ndio, natamani kuwa kama wenzangu. Nikiachukulia wenzangu, kuna Simbu, wale ni wawakilishi wetu hapa Tanzania, wameshindana mashindano makubwa. Kwa hiyo leo hii hata wenyewe wanajulikana, na sisi tunatamani kufika au kuwa kama wao. Ndio. Una ujumbe gani kwa vijana ambao wanashiriki michezo mbalimbali hapa nchini? Ujumbe wangu ni kwamba si tuendelee na mapambano, tusikate tamaa. Unajua kikubwa sana, mtu unaweza ukawa na changamoto hizi hazikosi katika utafutaji au katika mazoezi, changamoto zipo. Sasa changamoto zikitokea, tusiziogope, tukabiliane nazo, si tusonge mbele. Naamini tukikomaa sana hiki tulichoishia leo, nadhani kesho tutaongeza zaidi na sisi tutajulikana zaidi. Unaitwa nani na ilikuwaje ukachukua ubingwa mita 100? Maana sio kazi rahisi. Mimi nimekimbia lakini sikuwahi kuchukua medali yoyote au kumaliza wa kwanza kwenye mita 100. Kwa majina naitwa Siwema Julius Matogolo, natokea mjini Makara. Nimechukua nafasi ya kwanza mita 100, japo ilikuwa na changamoto, lakini nimepambana. Ni bidii tu. Huwezi ukachukua mita 100 mshindi wa kwanza bila bidii. Pia nakuwa na nidhamu na viongozi. Ulionaje ushindani? Maana naona umeshindana na mwenzako kutoka ushindani ulikuwa mgumu hasa. Ukifanya uzembe pale ningeingia hata wa pili au wa tatu, lakini Mungu ni mwema, nimepambana, nimeingia mshindi wa kwanza. Sitegemea nini kutoka kwako? Maana ndio fupi, hatujawahi kuchukua medali huko duniani, sana sana 1500 labda 5000 na marathon. Wewe kwa mbio fupi tutegemea nini kutoka kwako? Tegemea ushindi zaidi kwa miaka ijayo, na mimi nategemea kushiriki mashindano ya dunia. Unategemea kujiendeleza zaidi, labda kufanya mazoezi nje ya Tanzania? Nategemea hilo na linawezekana. Unawaambiaje vijana ambao wanashiriki mashindano, wanashiriki michezo? Kwa vijana na wahamasisha wawe na bidii, nidhamu, pia kujituma katika mazoezi, kwa sababu huwezi ukasema wewe mshindi bila kuwa na nidhamu pia na bidii. Hilo. Siku hizi wanasema michezo ni ajira. Michezo ni ajira, unajiajiri mwenyewe. Kwa sababu ajira, na sasa hivi ajira za sasa hivi zinatokana na michezo. Unakutana sehemu kuna michezo, lakini ajira ndio inapitia hapo. Unajiajiri mwenyewe, pesa unapokea mwenyewe kwa kutumia ajira yako mwenyewe, kama kimchezo au ajira nyingine hiyo unayofanya mpira. Na ujumbe gani kwa vijana ambao wanashiriki michezo Tanzania? Na ujumbe tu wajitume, wafanye mazoezi kwa Mungu ni mwema, atawawezesha. Unachanganyaje masomo pamoja na riadha? Ukichanganya masomo na riadha, so inabidi balance. Masomo na riadha yanaingiliana yote, kwa sababu unaweza ukawa mwanariadha lakini darasani pia hauna akili yako, na ukawa darasani lakini una akili ya michezo. So kila kitu kina balance kwa wakati wake. Wakati wa michezo akili inakuwa uwanjani, wakati wa darasani akili inakuwa klasi. So vitu vyote vina balance kwa wakati wake. Unaambiaje vijana ambao wanacheza huko wanasoma, wapi matumaini? Kwa vijana ambao bado wanasoma, wapambane kwa wakati wake. Ukifika muda wa michezo inabidi watumie wakati wao kwa ajili ya michezo, na wakati wa darasani inabidi wapambane kwa ajili ya masomo, kwa sababu huwezi ukasema unatafuta ajira bila kusoma. Sasa hivi ajira za sasa hivi tunakuja kama balance michezo na nini na darasani, hiyo ndio inakuja ajira kwa njia hiyo. Lakini kuna images zinatokea za kawaida hizo, kama mtu hujafaulu labda hujapitia maeneo ya elimu, lakini unaingia
kiajira kupitia nini? Njia ya michezo. So vyote vinawezekana, Mungu awasaidie wazidi kupambana. Makocha wa riadha kutoka mikoa mbalimbali wanasema lengo lao ni kuhakikisha wanariadha ambao wanawafundisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini hebu tuambie, nini ilikuwa siri ya ushindi? Maana naona vijana wako walikuwa wamewapelekesha sana. Nimeshuhudia mita 200, nimeshuhudia pia relay ile mita 400 kupeana vijiti. Kwa majina naitwa Nyange Kombo Haji, ni kocha wa mkoa mjini Magharibi ambao ni mkoa bingwa, wamebuka kwa bingwa. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kwa kupata ushindi huu wa kishindo, kwa kuongoza kwa medali nyingi tu. Siri na mafanikio ya ubingwa huu ni kujipanga na vijana wangu, kuchukua maelekezo ili ni kwanza. Napenda kushukuru mkuu wangu wa mkoa kwa kuniamini na kunipa jukumu la kuisimamia timu yetu na hatimaye kupa mkoa wangu ushindi. Siri ya mafanikio kama nilivyoongea ni mafanikio kwanza kwa viongozi wetu kutuwezesha hadi tukajaliwa tukafika katika mashindano haya ambayo ni yalikuwa mashindano ni magumu na makubwa kiasi. Ilikuwa sio rahisi, tulijipambana ili kufanikisha mpaka kufanikisha tumepata ubingwa. Unajua mtu akiambiwa kwamba mabingwa wametoka Zanzibar afu riadha ndio fupi, unaweza kujiuliza hakuna milima, hakuna inakuwaje mpaka mnaweza mkapata ushindi hasa kwenye mbio fupi? Au mara nyingi sana mnafanya mazoezi ufukweni kule na kutengeneza misuli? Kwanza mikoa ya pwani asili yake hususan Zanzibar kwa mbio fupi ni ambao toka asili ulipotokezea ni wanakuwa ni mahodari au wanakuwa wana vipaji. Tuna vipaji kwa kifupi kwa visiwani kwa upande wa mbio fupi. Tofauti na wenzetu kuseme kwa mbio refu wanakuwa ni mara nyingi ni hali ya hewa kwao na kila kitu ni Arusha na kila kitu na mikoa mingi. Lakini Zanzibar toka asili wao ni mabingwa. Ukiangalia toka enzi kwa mbio fupi tuko vizuri sana. Una ujumbe gani sasa kwa timu zingine? Kwanza ujumbe wangu kwa RT, mashindano ni mazuri, na kwa uongozi mpya ambao ulioingia tunapenda kupongeza kwa kufanikisha mpaka kufanyika kwa mashindano haya mikoa. Wako vizuri na mashindano yalikuwa yamefana, lakini kwa rai zangu kwamba kwa mikoa ambayo yalikuwa haijahudhuria tungeomba kama RT wawe na mipango madhubuti na thabiti, kwa sababu kuna vipaji vingi ambavyo vijana wetu wanataka kuja kuvionyesha, na hapa ndo mwanzo au chachu ya kupata vipaji ili kwa kuchaguliwa katika timu zetu za taifa ambazo tutaenda kuwakilisha katika mashindano mbalimbali. Kwa maana hiyo, kwa mikoa ambayo pengine ilikuwa haijaja, haina uwezo, kwa hivyo RT wawe na mipango madhubuti kwa kuona vipi watasaidia kwa mikoa mingine, au pengine hata mikoa tunaomba vile vile wajitahidi ili kwa kuleta washiriki ili mashindano yazidi kuwa mazuri na yamefana yazidi kufana zaidi. Tukitumia kwa mikoa yote basi inakuwa ni vizuri zaidi na tutapata vipaji ambavyo tutaenda kutuwakilisha nje ya nchi. Asante sana coach. Asante sana. Au ni ubingwa ambao tumepata katika timu yangu na hili ni kombe. Asante. Coach, hongera, naona vijana wako wanazidi kutamba. Jina lako lakini nini siri ya ushindi? Kwa majina naitwa Eric Magesa, ni kocha wa mkoa wa Dar es Salaam. Vijana wangu tumewaandaa vizuri na wako vizuri, mkoa umetuandaa vizuri. Tumepata udhamini Azania Bank, ni watu ambao wametudhamini, kwa hiyo vijana wamejiandaa vizuri, wako kuja kupambana na wamepambana, ndio maana tunaendelea kufanya vizuri. Kulingana na maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri zaidi. Ushindani umeonaje tangu mlianza mpaka sasa hivi? Kweli niseme mwaka huu ushindani hupo. Kwanza unaposema ushindani hupo, nimeona ni sura mpya, ina maana ni vijana ni wapya. Naona slogan ya mwenyekiti au rais wa riadha anaposema kuhusu vijana ni mojawapo ya mashindano haya. Nimeona ni sura mpya ambao ni vijana wapya. Kwa jinsi ulivyoona vijana wakishindana, una matumaini gani kwa riadha Tanzania hasa kwenye mashindano ya kimataifa? Tukiendelea hivi, unajua mashindano ya mataifa ni maandalizi.
wakiandaliwa kama sisi tulioandaa vijana wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, nadhani medali za kina Simbu zitakuwa ni nyingi zaidi. Kikubwa ni maandalizi. Unaambia nini vijana ambao wanashiriki michezo mbalimbali lakini riadha, kwa sababu tunaambiwa michezo siku hizi ni ajira? Mimi nawaasa hasa, kwanza ninaposema vijana, na hasa wazazi, familia zile, kwa sababu ndio waruhusu vijana kutoka majumbani waje viwanjani waoneshe vipaji vyao. Huko tulikuwa majumbani, watoto wengi, kama kuna watoto tulikuwepo kadhaa, wamezuiwa na wazazi wao kuja kushiriki kuonesha vipaji vyao. Hasa ni baba, mama au familia au walezi waruhusu watoto wao waone ajira, kwa sababu ninavyoona vijana wengi waliokuwepo hapa wamepata ajira za jeshi, maeneo tofauti kulingana na vipaji vyao. Kwa hiyo waruhusu vijana hao michezo mbalimbali washiriki, michezo ni ajira. Kuna watu wanasema kwamba mtoto akicheza na akisoma basi anaweza kupoteza masomo. Unaambiaje ili wachana na dhana hiyo? Sio kweli hiyo dhana, aondoke nayo, kwa sababu mimi ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nimesoma kupitia michezo. Nimesoma kwa Philbert Bayi, Lord Baden, Makongo kwa ajili ya mchezo wangu, na nilikuwa nafanya vizuri darasani. Hiyo haipo. Hongera sana. Anashukuru. Mzee Juma, umeshuhudia vijana kwa siku mbili. Una matumaini gani kwa jinsi ulivyoona kwa maendeleo ya riadha Tanzania? Kwa maendeleo ya riadha Tanzania kwa vijana nilioshuhudia mimi na wewe na wengine ambao walikuwa wanaangalia haya mashindano, matumaini ni makubwa sana, na matumaini ni makubwa kwa sababu kama ulivyoona walivyohudhuria hapa, na nikuhakikishie mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayokuja kesho na kesho kutwa watafanya vizuri tu, na yale ya Olympics ya mwaka 2028. Kwa hiyo riadha Tanzania tuko vizuri, na cha muhimu ni matayarisho, na matayarisho ndio haya. Wanatakiwa wafanye nini hasa ili kwenye mashindano ya kimataifa waweze kurejea na medali? Sasa tumeshawaona wameshashindana wao kwa wao. Wameshashindana wao kwa wao, na kushindana wao kwa wao ni kwamba mimi nimemshinda huyu na au huyu, kwa hiyo tunajuana. Kama nimekushinda wewe, mimi sikuhesabu tena. Kwa hiyo ni kwamba mara nyingi washindani wachezaji, napenda niwaambie kwamba wanapoenda kwenye mashindano ya aina yoyote ile, ni mashindano ya mataifa yote, asijali kwamba huyu Mwingereza, sijui Mwaustralia, sijui nani, yeye ajali muda. Kwa hiyo wakushindana naye pale ni muda. Lakini ukisema unashindana na Australia au Mjerumani, kumbe hajajitayarisha vizuri, lakini wewe umejitayarisha, basi shindana na muda ili upate ushindi na hatimaye urudi na medali nyumbani. Kwa hiyo cha muhimu ni matayarisho. Nimeona pia kidogo watu wa mbio fupi ni kama vile wanaamka sasa hivi. Tumekuwa tukishuhudia zaidi medali zinakuja Tanzania kwa mbio ndefu, kwa marathon. Hao unawapa changamoto gani ili siku tukawapokea pale uwanja wa ndege wakiwa wamekuja na medali kutoka labda Jumuiya ya Madola au Olympic? Changamoto ninayowapa ni kwamba wafanye mazoezi, wana uwezo. Haina sababu ya kuwa na visingizio. Yaani yule Mwingereza, yule Mwaustralia, yule wa nchi gani, naye pia ni hivyo hivyo, naye anajitayarisha. Kwa hiyo tukijitayarisha zaidi sisi kuanzia sasa, basi mafanikio yatakuwa ni mengi. Penye nia pana njia. Mwisho kabisa, unaambiaje vijana wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye michezo? Ninachowashiriki ni kwamba kwanza, cha muhimu michezo kushiriki na ukafanikiwa kwenye mazoezi na maelekezo ni nidhamu. Ya kwanza ni nidhamu. Alafu uwe na dhamira ya kweli ndani kwamba mimi nataka nikafanye hivi, nataka nikatetee taifa letu kwa upendo wa michezo kama sisi wengine ambavyo tumefanya huko nyuma. Asante sana. Asante sana. Nimeona wanariadha chipukizi katika mashindano haya. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wangu wa mikoa. Niwashukuru sana sana kwa ushirikiano wenu na niwapongeze sana kwa kazi kubwa, na nafahamu kwamba kuleta timu kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam ni kazi ngumu sana, kwa maana ya kwamba resource ya fedha, lakini kwa kuwa tuna moyo wa kuipenda mchezo wetu wa riadha, ndio maana tunaona hao ushiriki mkubwa wa wanariadha kama hawa leo katika mashindano haya. Na niseme tu mheshimiwa mgeni rasmi, tangu sisi tumeingia madarakani, haya ndio mashindano yetu ya kwanza ya riadha ya taifa, na niseme tu wazi kwamba kutokana na mazingira ambayo umeona
mafanikio makubwa haya unayoona katika mashindano haya. Hii yote si kazi yetu sisi wenyewe, bali ni kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wa mikoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini sisi vile mwamko mkubwa pia wa jamii kwa mchezo wetu wa riadha. Wakiwepo hawa waandishi wa habari wametusupport sana katika kutangaza mchezo wetu wa riadha. Kwa hiyo niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kazi yenu kubwa sana ambayo mnaifanya katika kutangaza mchezo wetu wa riadha. Lakini pamoja na shukrani zangu, mimi niseme tu neno moja kwamba sisi malengo yetu ni kulenga kwa wale vijana, kwa wale watoto ambao leo tunawaona. Hili halijawahi kufanywa huko nyuma, swala la kuwagusa hasa watoto wetu. Na dira ya shirikisho la riadha kwa uongozi wetu ni kulenga kwa hawa watoto, na ndio maana wamekuwa role model kwenye mashindano yetu ya taifa mwaka huu tumefungua na kuyafunga. Tumeonyesha show, wale watoto wamekimbia vizuri, mmeona wameonyesha mfano. Hawa ndio watakuja kurithi vijiti vya kina Alphonse Simbu ambaye leo tunamuona kwamba ndiye bingwa wa dunia kwa upande wa marathon. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba program hii itatawanyika nchi nzima. Sisi kama shirikisho la riadha tutahakikisha tunafanya hii program nchi nzima, na kila mashindano ya taifa ni lazima tufanye event ya watoto. Na vile sasa hivi moja ya dira ya shirikisho la riadha Tanzania ni kulenga kwenye watoto pamoja na vijana, kids pamoja na youth athletic development. Kwa hiyo hili kwa kweli viongozi wangu wa mikoa leo wako hapa na tayari wana dira hii. Twendeni tukatekeleze hili. Na vile sisi kama shirikisho la riadha tutakwenda kuleta program za macoaches hasa kwenye kids pamoja na youth athletic development, na kozi zao tutaziendesha, na tayari tuna wataalamu, na vile tayari tumepata baraka kutoka shirikisho la riadha la dunia ili kuhakikisha sasa tutawaandaa wale vijana. Miaka 4 ijayo tutakuwa na idadi kubwa ya washiriki katika michezo ya Olimpiki. Leo hii majirani zetu hapa wamekuwa na wigo mpana sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Mwamko ni mkubwa sana. Hii ni kutokana na kuendesha program kubwa za watoto na vijana. Sasa na sisi tunataka tuwe zaidi ya wao, tuwe zaidi ya Kenya na Ethiopia. Na ili tuwe hivyo ni lazima tulenge riadha yetu iende kwenye ngazi ya familia, na tuanze na watoto kama hawa, lakini vile wakati huo tukiendelea na hawa ambao tayari wako kwenye senior athletes. Niwashukuru sana wadhamini wa mashindano yetu ya taifa ya riadha Hill Water, lakini washukuru CRDB Foundation kupitia marathon yao ya CRDB Marathon. Na mwaka huu mimi niwaahidi watu wa CRDB Marathon kwamba wanariadha kutoka nchi mbalimbali tumeshawaandikia barua ya mwaliko na watashiriki katika mashindano ya CRDB Marathon mwaka huu, lakini vile wanariadha wetu wote wale wakubwa watashiriki kwenye mbio hiyo, kwa kuwa wao pia wametusupport sana kwenye mashindano haya ya taifa mwaka huu. Lakini vile nimshukuru sana mzee wangu Mzee Bai kwa mchango wake mkubwa sana na support kubwa aliyotupa kuhakikisha mashindano yetu ya taifa ya riadha yanafanyika hapa, na nyie wenyewe mmeona jinsi alivyofanya. Haya yote ni kazi kubwa sana ya mzee wetu, na ameamua kurudisha fadhila kwenye mchezo wa riadha. Mzee wangu nakushukuru sana kwa kazi. Nimezangalia hizi mbio. Inawezekana nyinyi wanariadha hapa mnafahamiana viwango vyenu na uwezo wenu. Wakati mwingine mtakapokuwa mnashiriki mashindano ya aina yoyote, ukishakamata track pale unataka kukimbia, usiwaze kumshinda aliyeko kushoto kwako wala kulia kwako, kwa sababu inawezekana kweli unamzidi na unafahamu kwamba unamzidi. Fanyeni jitihada za kushindana na muda wa kimataifa kwenye mbio ambayo unakimbia. Mwe mnafuatilia kwamba rekodi ya mita 400 kwenye mashindano ya All After Game alikimbia sekunde ngapi, dakika ngapi? Ukipata nafasi ya kukaa kwenye track, pambana naye wewe tujapokuwa anaishi nchi nyingine. Hii itakusaidia kutengeneza muda wako mzuri kwenye mashindano na kukufanya kuwa mwanariadha mkubwa wa kimataifa. Msiwe na mawazo ya kushinda hapa ndani, mwe na mawazo ya kushinda nje. Ukiwa na mawazo ya kushinda nje, utatafuta rekodi za zile kubwa za kimataifa, utakuwa na pambana nazo kwa kupitia wenzako ambao unashindana nao. Hata kama utamzunguka mara 5, sio mbaya. Tafuta rekodi ambayo itakufanya wewe superstar wa kimataifa, na sio kuangalia wewe mshinda mwenzako ambao umetoka naye kwenye mkoa ambao umetoka. Hii haitasaidia sana, bali tengenezeni moyo wa kiushindani wa kushindana na muda wa kimataifa ili mje kuwa tegemeo la taifa kwenye mashindano makubwa yajayo. Mtazamaji wa Sakasaka, hili ni kombe hili. Hawa ni mabingwa wa riadha kutoka mkoa mjini Magharibi Zanzibar all the way mpaka hapa kwa Philbert Bayi Kibaha. Bila shaka umekuwa na dakika 25 nzuri sana za kufana kutoka kwa watu wa riadha ambao wanasema lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inatamba zaidi kwenye mashindano yale ya kimataifa.
Basi ni mtayarishaji wako wa Sakasaka Mario Cheto, nasema kwa heri kwa sasa.